Kwa muda wa wiki kadhaa sasa, idara ya ujasusi ya Ujerumani BND walikuwa wanafuatilia nyendo za mtu anayeitwa Sarisita Idris Sudi, ambaye kwa mujibu wa hati zake za kusafiria zilikuwa zinaonyesha ni raia wa Tanzania. Kwa wiki karibia wiki sita, shirika la ujasusi la BND walikuwa wanakusanya intelijensia na kufuatilia kila mahala ambapo mtu huyu walikuwa wanangamua kwamba alikuwa anaishi. Jambo ambalo lilikuwa linawapa changamoto kubwa lilikuwa ni namna ambavyo kila mara wakingamua mahala ambako Sarisita alikuwa anaishi, walikuwa wanaambiwa kwamba alikuwa ameshahama siku kadhaa zilizopita. Yaani kwamba huyu somo alikuwa anabadili makazi mara kwa mara kama namna ya kujihami. Nitaeleza sababu ya kwa nini hasa Mtanzania huyu alikuwa anatafutwa na sio tu shirika la ujasusi la Ujerumani bali pia CIA ya Marekani na idara nyingine kadhaa za ushushushu. Mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huo wa 2007, shirika la ujasusi la BND walipata intelijensia ya uhakika kuhusu mahala alipo mtu huyu mwenye hati ya kusafiria ya Tanzania anaitwa Sarisita Idris Sudi. Kulikuwa na kosa la ajabu sana ambalo Sarisita alikuwa amelifanya. Kama ambavyo nimeeleza kwamba ilikuwa inaonyesha kwamba Sarisita alikuwa anahama makazi mara kwa mara, kiasi kwamba kila mara ambapo vyombo vya usalama vya Ujerumani wakigundua makazi yake yalipo na wakaenda kwa lengo la kumkamata, wanaambiwa alishahama wiki ama siku kadhaa zilizopita. Na kwa kuwa somo huyu alikuwa anatumia majina tofauti tofauti, ikawa ngumu hata kuweza kufahamu sehemu mpya ambayo alikuwa anahamia. Sasa mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka huo wa 2007, kuna wanandoa wawili, watu wazima, wazee wa makamo, ambao walitoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi kuhusu mtu ambaye walikuwa wanamtilia mashaka. Wanandoa hawa walikuwa na biashara ya nyumba za kupangisha katika mitaa tofauti tofauti hapo jijini Frankfurt. Wazee hawa wakagundua jambo ambalo lilikuwa limewapa mashaka. Kulikuwa na mpangaji wao mmoja ambaye miezi miwili iliyopita walikuwa wamempangishia kwenye apartment zao mbili tofauti, lakini katika hizo mara mbili alikuwa ametumia majina tofauti. Yaonekana kwamba huyo waliyempangisha hakuwa ameng'amua au kukumbuka kwamba aliwahi kupanga kwenye moja ya apartment za hawa wazee miezi miwili iliyopita. Na hii ilikuwa inadhihirisha kwamba mtu huyu alikuwa anabadilisha sana makazi yake na pia majina anayotumia mara kwa mara. Mtu mwingine angeweza kupuuzia kitu hiki kwa kutotaka labda kuingilia faragha ya mtu, lakini wazee wakahisi kuna harufu ya uhalifu na wakiwa kama raia wema wakatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Mara moja taarifa hii ilipofika kwenye vyombo vya usalama vya Ujerumani, ikawajia hisia kwamba mtu huyu kuna uwezekano akawa ni Sarisita Sudi ambaye walikuwa wanamsaka, kwa sababu walikuwa wanafahamu kwa namna gani ambavyo Sarisita mara kwa mara alikuwa anabadili makazi yake, lakini pia akitumia majina tofauti tofauti na bandia. Uzuri ni kwamba mpaka muda huu, wakati wazee hawa wanatoa taarifa, bado mtu huyu alikuwa anaishi kwenye hiyo apartment waliompangishia. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo rahisi kwa vyombo vya usalama kuweza kumkamata. Sasa ndani ya shirika la ujasusi la BND kuna idara ambayo watu wengi upendelea kuita kwa kifupi kwa jina la TE, ambayo ni idara mahususi inayohusika kupambana na ugaidi pamoja na uhalifu mkubwa. Idara hii ina moja ya vikosi bora vya assault. Kwa hiyo baada ya vyombo vya usalama kujidhihirishia kuhusu taarifa ya wale wazee, idara ya TE ikatoa kikosi cha komando kwa ajili ya kufanya uvamizi wa kumkamata huyo mpangaji. Hawa wenye nyumba wakawaeleza ni muda gani ya saa mpangaji huyo huwa anakuepo ndani kwake, na kisha ikapangwa kikosi hicho cha komando kifanye uvamizi. Siku ya tarehe 7 mwezi Septemba mwaka 2007, kikosi cha komando cha TE
kilifanya operesheni ya uvamizi kwenye jengo la hao wazee na kwa malengo ya kumkamata huyo mpangaji ambaye alikuwa anatiliwa shaka. Lakini wakati kikosi hiki cha komando kilipokuwa kinavunja mlango wa chumba cha huyo mpangaji, huyo Somo alifanya kitu cha ajabu ambacho kilidhihirisha kwamba alikuwa si mtu wa kawaida kabisa. Mtu huyu aliposikia mlango unavunjwa, akaanza kuharibu vifaa vyake vyote vya kielektroniki kama vile simu, kompyuta na vifaa vya data. Kikosi hiki cha komando walipofanikiwa kuvunja mlango na kuingia ndani, wakakuta vifaa karibia vyote vya kielektroniki vikiwa vimevunjwa vunjwa na vingine kuingizwa ndani ya maji. Wakamkamata huyo mpangaji na pia kuchukua vifaa hivi vya elektroniki vilivyovunjwa vunjwa na vitu vingine ambavyo walihisi kuwa vitasaidia kwenye upelelezi wao na kisha kuondoka naye. Baada ya kumkamata na kumweka lupango kwa ajili ya mahojiano naye, wakagundua tena jambo lingine la kushangaza ambalo hawakulitarajia kuhusu mtu huyu. Mtu huyu waliyemkamata hakuwa sarisita Idris Abdu ambaye walikuwa wanamsaka, bali alikuwa ni mhalifu mwingine ambaye naye pia alikuwa anasakwa kwa udi na uvumba. Mtu huyu ambaye walikuwa wamemkamata na ambaye walikuwa wanamsaka kwa wiki kadhaa, sasa hakuwa sarisita kama ambavyo walikuwa nadhania, bali mtu huyu alikuwa ni Augustine Ngribatware ambaye ni waziri wa mipango wa zamani wa nchi ya Rwanda, ambaye naye mashirika mengi ya ujasusi duniani yalikuwa yanamtafuta. Takueleza kwa nini katika story nyingine. Lakini pia wataalamu wao wa kiteknolojia waliweza kuokoa kiwango kikubwa cha data kutoka kwenye vile vifaa vya kielektroniki ambavyo Somo huyu alijaribu kuviharibu. Data ambayo waliweza kuipata ilikuwa inaonyesha masuala mengi sana ambayo ni muhimu, lakini swala moja muhimu ilikuwa ni nyaraka za hospitali ambazo zilikuwa zinaonyesha sarisita Idris Sudi ambaye ndiye walikuwa wanamtafuta. Alikuwa amepata huduma ya upasuaji wa koo katika moja ya hospitali hapo nchini Ujerumani. Utajiuliza ni namna gani Somo huyu awe na nyaraka za matibabu ya sarisita Idris Sudi, alafu muda huo huo awe ni mtu mwingine tofauti. Pia huyu Mtanzania sarisita anayetafutwa ni nani? Alifanya uhalifu gani? Kwa nini haujawahi kumsikia mpaka leo hii? Kimsingi umewahi kumsikia ila kwa majina yake mengine ambayo ni tofauti. Story yetu inaendelea.